Ngoisho kijire maumuwelea wenyewe. Kure adu wage. Eh? Moka makaruga mahu gataka tine kihoroshio utariwari kirira. I am very sure if this government takes the matter seriously. Adu washio noma kinyire nuo ni horoshio. Na gukiada kuki uga. Mraluta era muega. Na netukenete ni uguo. Nina ujuge bipartisan ni jega. Na bipartisan ni wega wayo. Nira kipa bisi. Adwashio. Na gweshio na noyo gerero muda. Nigeza adwashio mahorene hau. Na hizi turute vira. Toneru. Eo no jirege. Eh? Kuna jia mnyingi ya kuhua panya. Zidio. Unaeza kuigonga na miti. Unaeza kanyanga ama uikarie. Uyo kira akarona no mikarire na no ego ikua. Bea. He jira nyingi muno sia ukiuraga bea. Na kwa hivyo na niseme hii kiti ya leader of opposition the former vice president kama huyo mzee ataki chukua todo gitikiu kiu ni gitikiega leader of opposition gitikiu gitikiega yako kirora gathirikari ruta wera na mimi najua tukienda hiyo barabara abaye president wetu pamoja na deputy president wamejitoa wamesema wako tayari kupeana hiyo kiti iweko kwa katiba ipewe pesa ipewe magari ipewe nguvu watu waweze kukagua vile nchi inafanya kazi na sisi tuna support hiyo. Otherwise your excellency wewe endelea mimi najua kahawa mambo itabadilika, majani chai mambo itabadilika, kitu kingine naitwa pyrethrum mambo itabadilika. Na mumefanya vizuri. Mumesema hatutakuwa tunatoa samaki huko nje. Samaki zitakuwa hapa. Na hiyo mpango ni mzuri. Mumesema hatutakuwa tunanunua viatu kutoka nje. Tuko na ngozi ya kutosha hapa. Na itatengenezewa hapa. Haya ndio mambo tungependa muendelee naye. Na huko bipartisan mnaweka saigine mtu anaitwa Ichungwa kidogo, akichoka mnatoa mnaweka mwingine, lakini wale wengine waendelee tu hapo. Waendelee tu hapo na sisi tunasongesha inchi na mimi najua mambo itakuwa mzuri. Otherwise, nataka kukushukuru vile unaendelea kushikilia maumau. Najua hata kesho tuko na wewe mahali pengine, hii kazi tu ya kushikilia maumau. Nasikia tena sande utakuwa pahali ingine, mambo ya kushikilia maumau. Sijui UX hii nguvu unatoa wapi. Lakini ni maombi ile unaombewa na watu ya Mungu na sisi kama watu yako, tunakupenda na tutaendelea kukuombea uwe na nguvu utushikirie. Sisi hatuna mwingine.